Muraibu kiamagia Democratic Alliance Party, DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nigo mochiria serikali asogo taigwa ebirerobia ba Kenya na wekirania amaganyo ya ba Kenya. Niga ya kuwa nase county ya Trans Nzoia. Chinga kia nyaraka baka wekirana omoyega buwa matanga wako mwenye Victor Okioma. Oyo kabairu motenelio mwanene kusomo CEO. Asiki umbigyo kuruwane maliyoko yoko tindia iga Kenya na kada. Wa Kenya are very concerned about a deal that has been done by this government and the Adani group. This is a group that was rejected in Australia, and there were serious demonstrations in Sydney against the Adani group of companies. Kule upande was Sri Lanka. This Adani group was rejected, and there were serious demonstrations against this group. Ukienda Bangladesh, pale tumekuwa na shida juzi, the Adani group was again rejected. It's a team that has a dubious record. Why is it that the Kenya Kwanza government is in a hurry to bring this company with an internationally dubious record to hand over our airport, Jomo Kenyatta International Airport? Niulize niziulize. Niseme niseme jamani. Because Rigiji is an honest man. Take our concerns as Kenyans, but as a government you can ignore the way you ignore the cry of Kenyans mukileta ile finance bill 2023. Ikaongeza gharama ya maisha. Mambo yakatoka bottom yakaenda wapi? Up. 2024, you ignore the cry of Kenyans again. Watoto wetu Gen Z wamewawa sababu watu wametoa mambo bottom wakapeleka wapi? Up. Niseme niseme jamani. Sasa haya mambo ya Dani, Your Excellency, listen to the Kenyans. Don't force this deal down the throats of Kenyans. Mwisho, Your Excellency, namaliza nikisema, equally wazazi hawa wako very concerned